Mabaya kote aliyeitwa kuwa shahidi kwa waliopotea njia kutumika kama chombo waone wajue ni mwaminifu kwa ahadi alizoweka Yesu kwa yeye Bwana aitaye Kuza mwisho mabaya kote Aliyeitwa kuwa shahidi Kwa waliopotea njia Kutumika kama chombo Waone wajue Ni mwaminifu kwa ahadi alizowe See?
aqui mawinguni. Sifu Bwana anarudi tena. Kila siku najiandaa kwa sherehe.